Tunaomba ujitambulishe na utuambie hivi, tunaitwa Mindset, umeelewa nini kutokana na issue za mind, lakini pia unadhani kitu gani kipi ambacho umekipata mbali na hizi nyingine ambazo unakuwa umeziendelea? Okay, kwa majina naitwa Asidi Selemani Mohamed. Kuhusiana na hiyo question ya mindset, kitu kikubwa ambacho nimejifunza hapo ni kwanza kujua ni kwamba yani kuna vitu utakuwa uwepo kwenye mindset, yani kuvipangilia na kujua kwamba unatakiwa ufanyaje, yani ku set up mind katika situation mbalimbali. Kwaona kuna vitu kama conscious mind, subconscious mind, na yani in short ni kufanya ni jinsi ya ku set mind katika hali mbalimbali. Wakati unaweza pia unaweza kama una matatizo, let's say unapata matatizo ya moto fulani, unaweza pia ukajua jinsi gani ya kuweza kuoka time kutokana na lesson ambayo nimepata hapo. Pia hapo lesson nyingine imeendelea ya mtazamo, na yani kikubwa ni hicho. Kwa mfano jinsi ulivyojifunza, labda umejifunza how your mind works, unajua inahusiana na mambo mind. Kwa sasa hivi, labda kwa kifupi tu, unaweza kutuambia jinsi gani umeendelea kufanya kazi labda? Kwa kiasi kikubwa mindset yangu kwa sasa ina yani kingine ambacho kimeingia kipya ni kwamba saa nyingine unaweza ukakuta kuna vitu ambavyo vina stuck kwenye akili, yani kuna muda vitu fulani, yani saa nyingine kuna vitu ambavyo waga vinaingia ambavyo saa nyingine unataka labda wewe kuviondoa visiwepo kwenye mindset. Sasa kuna muda, kuna kitu nilichojifunza ni kwamba sasa unaweza ukajifunza vitu au ukatengeneza mazingira ya kuondokana na vile vitu ambavyo unahisi vina disturb mind yako kuwa katika ile hali ambayo ipo, ikiwemo kuangalia na yani unaweza kuwa unaangalia unakaa lepo na watu unafanya conversation, vitu ambavyo ni positive ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuondoa yale mawazo au mtazamo ambao upo na unausumbua saikolojia yako kwa muda huo. Hicho ni kitu kikubwa ambacho nimeweza kujifunza, yani kukielewa kwamba kuna muda akili inaweza ikawa imestuck na kitu fulani. Sasa katika kuondokana na ile situation ambayo akili ipo au kitu ambacho kina disturb mind, sasa kwa muda huo kuna vitu ambavyo kwa kweli nimeweza kuwa enlightened na kujua kwamba kwa ufanye hivi fanye vile ili uweze kuondoa hayo mawazo ambayo yanasumbua system kwa muda huo. Sasa nataka utuambie kutokana na jinsi ambavyo umejifunza vina apply vitu, unaweza kutumia vipi mind kwenye masomo yako? Kitu kikubwa ambacho ni application ya lesson katika masomo ni kwamba ili uweze kitu ambacho kingine ambacho katika sasa najaribu kufanya katika masomo sasa nyingine, ili uweze kuelewa kitu fulani, let's say kama ni lecture ipo anatoa lesson au katika ile person individual study, ili uweze kuelewa kitu ni lazima uiseti akili na speaker katika kile kitu ambacho wewe una concentrate nacho. Uwezi ukawa unasoma at the same time unafanya chatting, yani kuna vitu ambavyo paying attention ni kitu ambacho tunaweza kukiona, unatakiwa una pay attention, na unapopay attention na maana una state mind kuwepo na uwezo mkubwa wa kureceive vitu vingi. Kwa pay attention ndio kila kitu katika swala zima la masomo. Hiyo nimejaribu kufanya relation na lesson hiyo ya mindset. Asante sana. Asante sana.